Welcome to Santa Kasyoki. Madam, are you ready to upgrade? I'm very ready. You're ready to upgrade? Yes. This festive season? Yes. Asante sana. Aya, sasa kalibia hapa. Kalibia hapa. Hapo sawa. Sasa nikisema receive, you receive. Okay. Nikisema receive, unafanya nini? Na receive. Aya, tuende nayo. Receive. Yo. No, you may enjoy your festive season. Thank you. Asante sana, my coffee. Next. Ay, my brother from another mother. Toko wa toka ni toke. Welcome. Nashukuru sana. This is Santa Kasyoki. Not the mama Kasyoki. Yes. Welcome to the festive season. Nesi ndio wana nimekaribia. Unajua nimeangalia kutoka pale. Unafanyia watu masaka sana masaka sio. Masaka sana masaka sio. Na mimi ndio nimekuja. Inaitwa upgrade. Unisaka sasa. Kanyaga hapa. One nikesho. My brother from another mother, you see? Toko watoka, nitoka, niko tayari. Uko tayari. I'm very ready. Uko tayari. Nilisaliwa tayari. Nikisema receive, you receive? Nena receive. Nikisema upgrade, muna? Na upgrade. Yone na, receive. Ni wewe unaungane sa utukuku, kwa kujaribu kupunguza tono kidogo. Makwaka, njo. Makwaka, njo. Concentrate. Receive. Makwaka. Nini, niendelea hapa? Kuna kitu umekosa. Nimefanya nini? Uko na ngo TV? Na sasa tambona unanialivia wakati? Wewe ni unafanywa upgrade hapa ni watu ambao wako na ngo TV, wameshanunua package ya kwanza, ndio sasa una upgrade to the next level. Sio niongelee pole pole, sasa unanikuia mkali for what? Sasa makoka una upgrade na una upgrade yenyewe. Toa njamu wewe. Next. Jingle bell, unanialipia mood wewe na niko kwa jingle bells. Ambali ya mbigi? Uko tayari? Uko tayari kwa mbigediwa? Aya, receive! Asante makofi! Unaona sasa unakaa kiongozi, eh? Kalipia sasa tuanze sherehe, you are now upgraded. I wanna wish you a Merry Christmas. Oja, mbona wish you. Mbona muja niwaka kwa kikozi ya sherehe makatoki? Wee, umepata ngoti? Bano. Wacha kutualibia wakati makwaka. Chutuwa ni kuhu. Makwaka. Njo. Sini ni moja hapa. Ni kani? Lasima ukue na Ngo TV. Yeah. Umenunua package. Njo. Njo kikuja hapa na kwa upgrade. To the next level. Na chacha mbono kuniambia kitambo. Imeanza leo. Imeanza leo? Yeah. Nikianda ni kuji na uwe utanifanya hivo. So wezi ni my blessed time. Ni kujua chacha kuulisha ito. Enda ukuji na Ngo TV na ukue umenunua package alafu kwa upgrade.